Wacha tusonge kwa, tutasonga sasa kwa leseni ya nane. Hapa tutaunda, unda kumi, kumi na moja, na kumi na mbili. Hapa, chini wape mfano, hapa sema niko na pembe tatu moja ambayo inakaa hivyo, nyingine ambayo inakaa hivyo, na hapa kuna pembe tatu ambazo ni nyeupe, nyeupe pekee. Alafu kuna pembe tatu zingine. Hizi nyeupe ni moja, mbili. Hizi zingine ni moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Kwa hivyo, hizi zote, hizi za kwanza ni mbili. Kwa hivyo, utaandika mbili, na hizi zingine ni nane. Nane. Kwa sababu ziko pamoja tutaweka hii alama. Alafu lakini tukihesabu zikiwa zimeongezwa zote tutahesabu ngapi? Moja, mbili, tutakuwa na moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Kwa hivyo jibu ni kumi. Hapa kuna pembe tatu. Tatu ambazo ni nyeupe. Alafu ya tatu. Zile nyeupe ni tatu. Moja, mbili, tatu. Kwa hivyo tatu. Na zile zingine. Moja, mbili, tatu. Nne, tano, sita, saba. Nane. Nane. Kwa hivyo tatu na nane. Kwa hivyo. Tukihesabu, lakini tukihesabu zote pamoja tutapata moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi, kumi na moja. Sahii tumeona hizo. Acha tufanye mfano ingine moja. Hapa kuna pembe tatu kadhaa ambazo ni nyeupe. Nne ni nyeupe. Moja, mbili, tatu, nne. Alafu tuko na moja, mbili. Na moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Kuna nne. Nne ongeza nane. Tunapata ngapi? Kwa sababu nne ni nyeupe na hizi zingine ni nyeusi. Basi tuhesabu moja, mbili, tatu, nne. Hapo ziko sawa, lakini hapa zinakuwa tano, sita, saba, nane, tisa, kumi, kumi na moja, kumi na mbili. Zinakuwa kumi na mbili.
Acha tupatia tufanye mfano zingine za kuongeza. Tukifanya mfano ya kumi, tunaweza fanya kitu kama tunaweza sema hizi za juu zote ni nyeupe. Hapa zile nyeupe ni moja, mbili, tatu, nne, tano. Zile nyeusi moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwa hivyo kuna tano, ongeza tano. Lakini kwa jumla ni ngapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Kumi. Aya, au tunaweza chora vingine. Tunaweza sema zile nyeupe ni nne. Kuna moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu, nne. Tuseme tano, sita, hata saba. Saba. Saba, tano, sita, saba. Na moja, mbili, tatu ni nyeusi. Lakini kwa hivyo ni saba ongeza tatu, kwa sababu zingine nyeupe, zingine nyeusi, lakini utapata kumi. Tukiwa kwa kumi na moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Kumi na moja. Tuseme hata moja ni nyeupe. Nyeusi zingine ni nyeusi. Moja ni nyeupe. Na moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi ni nyeusi. Kuna kumi ongeza moja inakuwa unahesabu tena. Unahesabu zote lakini pamoja. Kumi, ukifikia hapa kumi, unaenda kwa kumi na moja, inakuwa kumi na moja. Kumi na mbili, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Moja, mbili, tano, nne, tano, sita. Tuseme hizi nne. Moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu, nne ni nyeupe. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane ziko kuwa nyeusi. Tunafaa kuandika nini? Tunaongeza moja na nane. Tukihesabu zote pamoja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Kumi na moja, kumi na mbili. Jibu ni kumi na mbili. Na hii inaisha hapa. Asanteni.